Sikia leo kwamba bwana Natembeya amejiusulu kama regional commissioner wa Rift Valley kwenda kuwania kiti cha ugavana. Kwanza pongezi kwa kujiuzulu, kuchukua hiyo step ya kujiuzulu. Mimi kama kiongozi na kama member of the public singeombea watu wa Trans Nzoia wawe na governor aina hiyo. Huyo jamaa akona aina tabia za kidikteta. Yeye ni kiongozi ambaye hangeweza kusikiza maoni ya wengine. Hakuna vile yeye amejifanya kwamba yeye anajua kila kitu. Sasa mbona ameacha Rift Valley kwa sehemu mbaya kuliko vile alipokuja. Kwa hiyo mimi sina I'm not bitter, but I'm just sitting at the cities. Kushikwa kwangu haina uhusiano na utawala wa kimla wa bwana Natembeya. Mimi kama niko na makosa kisheria, mimi tayari niko mbele ya mahakama. Na mimi nitajitetea mbele ya mahakama kama niko na makosa, sawa. Lakini maneno yake, minendo yake, hatua zake alizochukua dhidi ya raia ni za kiimla. Na mimi mwenyewe nitaenda huko. Mimi nitaenda kama mkaaji wa Rift Valley, kama neighbor, nitaenda kufanya campaign ili kusudi huyo mzee atembee akitembeanga hivyo, aende akiendanga. Mtu yeyote yule, hata yule mama Janet Nangaba anataka, ama nani mwenye anataka kuwa governor wa Trans Nzoia, naombea wapite, lakini sio huyu. Huyu atakuja kuharibu. Mimi naambia watu wa Trans Nzoia kwa roho safi, huyu mchungane sana na huyu jamaa.